Nimefurahi sana kwa leo. Mambo yote yamefanyikia Eric Omondi. Nataka kuambia Eric Omondi tuko na wewe. Nilikuwa nimekuja saa hii, niko na pesa ya kutoa cashback, lakini nimesikia kwamba umeshatoka kwa sababu ulilia, usiweza kaona huruma. Umelia sana kwa sel na wakaona hawataki kushika mtoto. So Eric Omondi, next time ukitaka kufanya maandamano ya maana ya kusaidia wasanii, una involve wasanii. Eric Omondi, wewe ni comedian. Ukitaka kufanya maandamano, fanya maandamano ya comedians. Otherwise wasanii tumejikakamua vizuri, tumebeba mzigo. Hii ni pesa tulikuwa tunakuja kukulipia mpaka bond. Lakini kwa sababu umeshalia, umeachiliwa free of bond, hatuna shida. Haya, swali ya mwisho. Ni pesa ngapi? Ni unfortunately ile bank nimeenda ilikuwa na line kubwa sana. Tafadhali mtanisamea, na hii bank mahali nilienda, mufange watu wasio wanakaa kwa line sana. Hii ni bank gani? Siwezi sema kwa sababu si vizuri. Tutakuwa tunakosea. Chama, hizo ni hela ngapi umezibeba hapo? Hapa tumebeba milioni moja na nusu. Nilikuwa nafikiri Eric Omondi kwa ile makosa amefanya ataachiliwa na leo cash bill ya 1500, kesho milioni yote nimebeba. Na mimi kama chairman ndio nimetumwa nikuje nifanye hiyo kazi. Chairman, tunaweza ona hiyo milioni. Ziko. Witness, witness. Wewe unaenda nazo. Haya, sasa wewe msisonge bana. Haya. Swali ya mwisho. Chairman, alafu huko nikuulize. Hivi majuzi kumekuwa na hizi stories ambazo Eric Omondi anasema, mbona wewe mwenyewe kukuja kwa demonstration leo? Sikuja kwa demonstration kwa sababu number one, mimi ni gospel artist. Na wa gospel music industry tunapigana na Eric Omondi kwa sababu ana market usherati. Sasa msherati akikuita, hata kama sometimes anapigania kitu mzuri, unaogopa. Hatujui bibi anazokuja, tunaweza kuja kwa hiyo maandamano yake tupate yameweka wale wasichana wake uchi mbele na iharibu gospel. So lakini nimetumwa kama mimi kama chairman kumtoa kwa sela. Hiyo peke yake ndio wangemsaidia. Na tumuadvise Eric Omondi, next time wasanii si waoga. Mtu asiye wadanganya wasanii ni waoga. Wasanii wanaelewa, wako na viongozi wao. Kuna vile ambao wasanii tunaongea na serikali, kuna vile wasanii tunaongea na ministry. That's why hata huyu kijana amekuwa akinivuruga hapa, niko najaribu kumwambia sisi wasanii tumepewa hapa na serikali. Umeelewa? So ni hivyo. Eric Omondi anasema ati wasanii wamelala. Wasanii wamelala kwa sababu ya pia Eric Omondi kama comedian amelala. Eric Omondi siku hizi achekeshangi. Amekuwa kama activist. Umeelewa? Yaani kazi ya Eric Omondi dakika moja mbili amevua nguo, dakika moja mbili ameleta wasichana uchi karibu na yeye. Otherwise Eric Omondi should stick kwa kazi yake ya kuchekesha. Niambieni siku ya Eric Omondi alikuchekesha. Ule mtu anatuchekesha saa hii ni mtu kama nani? I think kama hata Simboboy anashinda Eric Omondi kwa kuchekesha. Songo. Wait. Songo. Actually, Sonko amekuwa funny kushinda Eric Omondi. Osongo. Gavana amekuwa funny kushinda Eric Omondi. Osongo. Sema Osongo comedy. Ile Osongo ule blog wa Joey. Huyo si Sonko, huyo ni Osongo. No, pia nyinyi mnaheshimu wa Kisii. Osongo, Osongo. Yes. Haya, swali ya mwisho. Well, chairman, lakini ile swala amezungumzia la 75%. Kwako kama chairman unaonaje muziki ya Kenya? Eric Omondi ni wazimu, lakini si wazimu sana. Kuna mahali kidogo imebakia anafikiria. Zile vitu Eric Omondi anasema ni ukweli. Lakini sasa tukiangalia ile mtu ambaye anapigania vitu za kikweli, amekuwa pia na contribute. Hebu niambieni Eric Omondi, mangoma zangu ashaifanya hata parody hata moja? Tenda wema hajaifanya. Hakuna ngoma yangu yote kubwa hata Pamela ashaifanya parody, anafanyaga za nje. Mimi sasa kutaja inchi gani, lakini Eric Omondi akipromote music anapromote ya inchi zingine. Ila kwa saa hii Kenya anapigania ni ukweli. Eric Omondi anasema ukweli, lakini watu wanakosa kumuamini kwa sababu mwizi akikuja kuambia weka pesa hapa haitaibiwa. Huwezi kubali. So wasanii wa Kenya hawawezi muamini Eric Omondi. Eric Omondi anawatetea, anataka the first priority. Mwizi mwenyewe. Thank you. Kenya anajaribu kusema mwenye amekuwa hapigani muziki wa Kenya, leo akiwa ameamua kuamuka kupigania muziki wa Kenya, na tunajua Eric Omondi ni mtu wa makiki. So tunaona ni kama anataka kutucheza kiki. So lakini wasanii kwa ukweli, tuna Kenya anasema ni ukweli. Lakini Kenya anaifanya anataka kufanya kama kiki, lakini ile point ni ya ukweli. Ringtone ya chairman, niko na swali hapa. Last time I did an exclusive interview with Eric Omondi pale Kiambu, akaniambia because
ale ulikuwa umesema Eric Omondi ni msharati. Ndipo mwambivu akaniambia wewe umewahi kula ndugu yake mmoja wakati kulikuwa na watu matiri. Na akasema wewe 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 bana. Okay. Okay, fine. Eric Omondi ni rafiki yangu number 1. Na number 2 Eric Omondi nilisema ni msharati na kwa kweli Eric Omondi ni msharati. Hakuna siku Omondi Eric Omondi anakaa 1 week bila kutoa msichana uchi akiwa na market. Muliona kama juzi amechukua kama msichana kadogo kanaitwa sijui Miss D with a pen. P ya P for Pamela. Hallelujah. So Eric Omondi kazi yake ni kutafuta wale wasichana wadogo wadogo anawatumia vibaya. Juzi amechukua Miss P amemtumia vibaya Miss P aeleweki saa hii. So Eric Omondi hatuwezi kumwamini. Kusema yeye mimi venye ameniita sijui ameniita nini kenye umesema. Niseme. Eh. Alikuta malaya. Ah, hiyo ni sawa. Amesema hivyo kwa sababu unajua anaongea hivyo kwa sababu yeye kwa ufalme wa giza, mimi niko kwa ufalme wa Mungu. Mimi natumikia Mungu. Sasa ananitusi ndio nikasirike. Unajua kwa sababu hakuna matusi ya mbinguni na ya duniani. Sasa ananitusi kama mtu wa dunia. Hiyo ni matusi tu. Otherwise mimi ni mtoto wa Mungu na naogopa Yesu na niko salama. Na Eric Omondi tunampenda. Kenya anapigania saini ya haki, lakini mwenye anapigania ni mchafu kwa sababu amekuwa hasupport muziki wa Kenya. Sasa utampe hiyo pesa ama utafanya aje? Sasa unajua nimekasirika sana. Hii pesa ilikuwa imekuja ni ya kusaidia Eric Omondi. Pea 1.5 million. Pea online media. Pea bond. Pea online media. Pea online media. Pea mboya. Sasa hiyo. Kwani mmemsimamisha next na mimi ndio nimpe pesa? Alikuwa anakungoja. Wewe ngoja nikuulize. Wewe mboya. Ngoja nikuulize. Wewe. Ngoja kwanza. Wewe mboya unaenda ukiangalia kila mtu una rent. Hapana si ati kama mnainua. Okay, shida ya rent yako ni pesa ngapi? Mimi rent yangu nataka kama hata kama ni 10k. Haya. Huyu ndio msanii. Haya, hiyo ni 10k ya rent yake na usipost tena uko na shida ya rent. Tumeelewana wasasi kutusi. Asipost na usirudishe. Mimi kurudisha nitachukua mimi chokora. Nitachukua pesa yangu. Pesa haina shida. What's up guys? Unajua Eric Omondi anasema Nigeria, Ghana wanacheza music 85%. Si ni kweli? Yeye kwa page ya Eric Omondi ukiscroll leo amepost msanii mgani Kenya. Hiyo tu peke yake. Eric kwa sababu anafanya nini na yeye? Hiyo kitu. Asante. Hallelujah. So nataka kumaliza kwa kusema hivi. Kile kitu Eric Omondi anasema sahi ni ukweli. Tumeelewana? Lakini yule mwenye anasema ukweli ni mtu mchafu. Kwa sababu Eric Omondi hajawahi promote muziki ya Kenya. Ana promote muziki ya wasanii wa nje. Ndio wanamuitanga huko. Umeelewa? Sisi hatujai tu promote. Sasa tunataka kumwambia Eric Omondi, tumesikia pointi yako. Geuka sasa kesho, fanya parody ya wimbo ya msanii wa Kenya. Umeelewa? Kama song yangu sisi ndio tuko ina hit aifanye. Kama si hiyo afanye pia ya Bahati na hit. Unajua tuna compete. Ile yangu imeshinda ya Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 20 seconds yangu wanacheza full song. Sasa hata tunashinda ya views hapo. Actually ukiangalia views za song yangu zinashinda za Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 30 seconds wanatoa. 30 seconds wanatoa. Yangu inacheza full song repeat. Full song repeat. Chairman. Wasanii wasitokee kusupport Eric Omondi agenda kwa sababu agenda ya Eric Omondi ni kutafuta clout kwa kutukejeri kama wasanii wa Kenya kwamba sisi hatuwezi. So Eric Omondi msimsupport, msupport wasanii. Tuko na grupu zetu za WhatsApp, kuna vile tunaongea, tunapanga mambo yetu. Na hata kwa hizo ma WhatsApp grupu zetu watu wa serikali wako ndani wanaona tunaongea. Aiende, umeelewa? Hata kama ni Jagwa, nimeona Eric Omondi analia Jagwa. Eric Omondi unalia juu ya Jagwa, si ungelia juu ya Uhuru? Hata afadhali ungeita baba Raila. Unajua sasa Eric Omondi anaita Jagwa. Na niko sure hakuambia Jagwa kwamba anaenda kufanya protest. Umeelewa? Jagwa angemwambia
enda uchukue permit ya protest, ukikuja na memorandum yako, bunge itachukua. Wasanii si wajinga, hataki kujikejeli dunia mzima ione wasanii mkubwa kama mimi. Msanii tajiri, mkubwa, handsome, tall, inapigwa na tia gas kwa barabara. Na ni kitu tungeongea na wabunge. Si wabunge wetu wako bunge. Jagu hako, Babu Owino hako, lakini Osirivena Sosoro, wasanii wako hapo, watu wakubwa wako, tunaongea na wao. Umenielewa? Sasa kama wako hapo, kwa nini niende kupigwa tia gas na Jagu anaweza mvutia simu? Ama kwa nini nipigwe tia gas na Babu Owino anaweza mwambia acha ufala, tukutane Westlands? Ama si ni kweli? So wasanii pia ile level tumefika wasanii wakubwa. Sisi hatutaki kujidhalilisha kwa kitu ambayo tunaweza ongea kwa njia nzuri ama. So mbarikiwe mpaka msengenywe. Swali ya mwisho kama kunayo. Ni sheria potofu ambazo ziko katika nchi hii. Je, wewe kama chairman ukiwa kwa wakili najua pia umesoma law. Utafanyaje kubadilisha hii? Kama hujasoma sheria. Mimi sijasoma sheria. Chairman. Ya mwisho. Chairman. Asante sana chairman. Asante, asante. Kuja kusupport mpenzi. Mbe na maheri kwa mwoni.